Haya basi kwa umbali. Naona the deputy president designate. Kwa umbali namuona pale. Tuko tayari kumkaribisha. Tuko tayari kumkaribisha. Tuko tayari. Kwa mwendo wa aste aste. Namuona akija. Ndio huyo deputy president designate wakiwa wameshikana mikono moja kwa moja na Dr. Joyce Kithure. Tunamuona deputy president designate Professor Kithure Kindiki wakiwa moja kwa moja na Dr. Joyce Kateria Kithure. Wamefika siku jema leo. Kenya tuwakaribishe kwa shangwe. Shangwe ya deputy president designate. Karibu, karibu. Ambao tuko na viti tunaweza tukaketi. Naona watu ambwekse. Yeah.
Naomba wimbo mimi ni Mkenya daima. Haya basi.